Azimio kwenye waraka zake za kesi mahakamani pia inataka majaji kuishurutisha IEBC kuhesabu upya kura za urais na IEBC kumtangaza Raila Odinga na Martha Karua kuwa waliochaguliwa kihalali baada ya hesabu hiyo. Safari ya kutafuta haki mahakamani ilianza kwa matembezi yaliyoongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga na aliyekuwa mgombea mwenza wake Martha Karua pamoja na viongozi wengine wa muungano huo. Lori hili lililofurika stakabadhi likapakuliwa ushahidi uliojaa kwa maboksi na kuwasilishwa kwa msajili wa mahakama ya juu. Raila Odinga na Martha Karua wameishtaki IEBC, mwenyekiti wa Fula Chebukati, makamishina wote wa IEBC na naibu wa rais William Samoei Ruto. Raila na Martha wanaitaka mahakama kuidhinisha maombi 24 miongoni mwao kutangaza kuwa William Ruto hakuchaguliwa kihalali kama rais, kufutiliwa mbali cheti cha ushindi alichokabidhiwa, kufutiliwa mbali tangazo kwenye gazeti rasmi la serikali nambari 9773 lililomtangaza Ruto kuwa rais mteule, kutangaza kuwa William Ruto hakuwafikia sharti la kikatiba la ushindi wa urais kwa kura 50% na kura moja, kuidhinisha uamuzi wa makamishna wanne waliopinga matokeo kuandamana na katiba, kutangaza kuwa Wafula Chebukati, makamishna wawili Boya Molu na Yakub Gulie pamoja na William Ruto walishirikiana kukiuka sheria za uchaguzi, kutangaza kuwa Wafula Chebukati hastahili kushikilia wadhifa wowote wa umma na IEBC Chebukati na William Ruto kusimamia gharama za kesi. Mbali na hayo, Raila na Martha wanaitaka mahakama kuishurutisha IEBC na mwenyekiti Chebukati kuwasilisha vifaa vyote vilivyotumika kwenye uchaguzi wa urais ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha kesi, kutoa nafasi ya kukaguliwa kwa server za IEBC ndani ya saa 48 pamoja na kuishurutisha idara ya DCI kuwasilisha vipakatalishi na vifaa vingine vilivyopatikana mikononi mwa wakala wa UDA kwa jina Coach Geoffrey Kipungo Sos kwa ukaguzi. Aidha, wanaitaka mahakama kuelekeza kukaguliwa upya kwa kura zilizoharibika na zilizokataliwa na kuzijumuisha kwenye jumla ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi wa urais. Kwenye kesi hii, Raila na Martha wamewasilisha ushahidi unaolenga kuthibitisha kuwa William Ruto hakuwafikia ushindi wa 50% na kura moja kama inavyohitajika kikatiba, ambayo ni wapiga kura 14,466,779 ikilinganishwa na idadi ya wapiga kura waliochapishwa kwenye fomu 34C ambayo ni 14,213,137. Aidha, wamesema kuwa IEBC haikujumlisha matokeo kutoka maeneo bunge 27 kabla ya kutangaza mshindi na kuwa Chebukati alikagua na kujumlisha kura kivyake, hivyo kuondoa uwazi kwenye shughuli hiyo bomas. Raila na Martha wamejumuisha ushahidi kutoka kwa Celestine Anyango na Arnold Ochieng kuwa fomu 41 za 34A kutoka kaunti za Bomet na Kiambu zilizosajili matokeo kwenye vituo vya kura zilitofautiana na zile zilizokuwa kwenye mtandao wa IEBC. Aidha, ushahidi wa John Mark Githongo unamwelekezea kidole cha lawama Dennis Itumbi kwa kuhusika na wadukuzi wanaodaiwa kuondoa fomu 34A halali zilizowekwa mtandaoni na IEBC na kuweka zingine zilizokuwa na matokeo ghushi. Utata wa jumla ya wapiga kura waliojitokeza katika kaunti 8 kwenye fomu 34C, 37C, 38C na 39C umetajwa kama ushahidi, kwani takwimu hazikuwiana. Yote 9, ukosefu wa maagizo ya haraka kutoka kwa IEBC kuhusu utumizi wa sajili iliyochapishwa katika maeneo ambayo mitambo ya KIMS ilifeli, imetajwa kuhujumu haki ya wapiga kura katika maeneo hayo ambayo yametajwa kama ngome za Azimio.